single mothers wote ama tuna wazazi kwa jumla, kama wewe ni mzazi, hebu kuja hapa. Always teach your children to survive in your absence, not to thrive in your presence. It should be the opposite. They should thrive in your absence and survive in your presence. Menisikia? Teach your children to survive in your absence than not to thrive in your presence. Umesikia? Single mothers, kujeni hapa. Kuna hii trend mpya. Naona ati wazazi wana flex na watoto ati vile mtoto wake anaongea kizungu na ni mtoto mdogo. Ati nao ati mkiwaita ati mnaita mami, bring me a cup. Mami, bro, achani ujinga. Kizungu is just a language. Achani ati sasa kutuflexia na watoto. Ati unataka ati baba yao asikie regret kuacha mtoto juu ya vile ati umemlea siku hizi yeye anaongea kizungu. Naona mkiflex ati mtoto wako ati hata asikiagi Kiswahili. Sasa hiyo ni flex ya nini? So what do you think will happen? Unafikiria outcome ya huyo mtoto akishaongea hiyo kizungu akiwa mdogo hivyo, now that you have brought her that she speaks in English. Oh yes, single mothers. Sasa hiyo kitu ya kuflex nayo, na mimi sina issue na wewe kwa single mother. Naongea nyinyi kufikiria ati sasa mkifunza watoto kizungu ni kitu ya kutuflexia nayo, ati unataka kukaa ukimuitaita ndo tukwambie wow, huyu mtoto mdogo hivyo anaongea kizungu. So what? Hata sisi tunaweza ongea kizungu jue na tuitumiangi anywhere. We don't need it. You do not need English to make money in this country. Na sisemi asijue kizungu, ni vinasema mwache kuipea priority. Thinking now it's something. It's nothing. Funza mtoto, it's not even a flex kutuambia ati mtoto wako ajue Kiswahili. What the fuck? Mtoto anafaa ajue kizungu, Kiswahili na hata lugha yako ya mama. Kama wewe ni Mkikuyu, mtoto wako anafaa kuwa anajua Kikuyu first thing. That's what I mean. Hao ndo watu natambuaga. Mtoto ajue lugha yako kwanza before ende akajue vizungu huko. Na kizungu I have no problem with it. I'm just saying, mwache kufikiria sasa mtoto wako ni special kushinda ukitaka tujue sote mtoto wako ajue Kiswahili. Atateseka na hiyo Kiswahili. In any case, hebu mfunze Kiswahili na lugha yako. Ni vibaya sana kupata mtu kwa mjengo akiongea kizungu. Tunakwambia dunia duara hii haitambuagi. Amjua jua dunia haitambuagi. Huwezi pangia dunia. Ndio nakwambia. We have so many people who are billionaires, who are millionaires, and today ni beggars. Dunia huwezi pangia. Wachiangeni tu Mungu mipango yake. You do the best you can. But hii yenyu ya kielele kudhani uko na map, kudhani unajua nini itafanyika lini, kudhani after this happen this should follow, hiyo ni uongo. Dunia inaga formula, my friend. That's why mnasemanga haiko fair. Juu wewe ulikuwa na mipango yako na sio mipango dunia imekupangia, zikakosa kuingiana, wewe ukadhani dunia iko unfair. You are the one who has too much expectations na kudhani unajua sana. Wacha niwaambie kitu kingine. We are all new kwa hii dunia. Kuna mtu ashawahi kuwa huku tena. So tuache hiki kielele ya kujifanya we know everything. Tutajua vile kesho ya nani itakuwa. Sasa unaona mtoto wako unafunza kizungu, wewe si uangalie huku watu wanasema wako mpaka na masters na hawana kazi. Sasa mtoto wako kuongea kizungu inamaanisha do you think watu wako jobless juu they can't speak in English? Unafikiria watu hawana kazi huko nje juu they are not fluent? Aje ufinda mkishida, ati yanga kasi mwera nini ufala. I'm just saying, kuongea fluent kizungu it's okay, but then it's nothing in the grand scheme of things. Ukiextrapolate ukiextrapolate now it's nothing. Mambo ni mingi sana yenye ina matter, lakini kuongea kizungu jamani haiko kwa ini, hata haiko kwa top 100. So I'm just saying, mtoto kuongea kizungu si flex. Wacheni kushinda mkituflexia. Mimi hata sionagi kiwa big deal. It's just a language. Na hebu imagine mtoto wako akiongea kizungu vile unajichocha hapo, alafu akoze kazi. Au sasa mtu wako kwa mjengo ati anaongea kizungu ajuagi Kiswahili. I want you to think a situation where mtoto wako doesn't make it vile wewe unadhani. Unajua kwa kichwa yako atakuwa pilot, doctor, engineer, hivyo ndivyo unamchocha. Hakuna mahali mtoto wako ataenda koroga, aenda site. Hakuna mahali mtoto wako atauza vitunguu kwa soko, hakuna. So sijui mnadhani nani atatuuzia vitunguu kwa soko? Sijui. Hakuna mtoto wako mahali atakuwa kikomba. Now imagine a situation where your kid needs to survive na ajui Kiswahili na ni Mkenya na ajui lugha yako ya mama. Kama wewe ni Mkikuyu, kama wewe ni Mwembu, kama wewe ni Mmeru, ajui lugha yako, na they have to survive na kuuza sasa mtumba, kuuza kwa soko,
kwenda mjei. I'm just saying, just imagine kukua hoka, imagine hoka akiongea kizungu. Don't you think it's exhausting? You are preparing them to fail to some extent. Wacha mtoto ajue lugha zote, English ikiwa. Ni hayo tu kwa sasa. Nataka uimagine, juu mnakuaga na maisha, makosa yenu ni kufikiria maisha iko na only one outcome yenye wewe unataka. Life does not care what you want. Sometimes life gives you what it has prepared for you. Whatever you want, be damned. I'm just saying. Na nimewambia tunaweza ongea kizungu, by the way, watoto wadogo. Umesikia nimeanza kuitapika? Nimeanza kuitoa kwa mkundu. Lakini hatukuragi kizungu. I cannot even remember the last time I needed to speak to someone, to address someone in English for me to make money. But I do. Namekingi pesa nikiwa nimeketisha mkundu hapa, nikiongea tu hii jinga yangu. Life haina formula. Mimi niwaambie ukweli. Na hii expectation tuko nao ndo zinawakosea, ndo zinafanya mkuwe na mental health, anga sijui mkuwe depressed. You expecting too much. Unakosa ku accept reality. This is what we have, this is what we are working with. Okay? Ndio nimesema funzeni watoto language zote. Msituflexie ati vile mtoto ajui lugha yako na unadhani nao when you are a good parent. You just, I don't know. Mnatafuta respect na vitu mingi mpaka vitu za ufala. Kuongea kizungu. Like yo. Kuongea sasa mnaheshimu watu because those kids speak good English. Kwanza wale wanaitwa nani? Wale wa Ekodida. Watoto wanaongea kizungu, bro. Unaona watu wazima, you children. Kizungu jamani, just English. So, the only thing that will get you somewhere ni talent yako, biashara yako. Unanielewa? Na kujituma kwako. It's not about the language you speak. That's why unaonanga Chinese wanakujaga huku, wamepenetrate everywhere. They own the manufacturing industry. They own the manufacturing whatever sector. Wanakuja Kenya, Mchina hata aongee lugha yako, but ni yako na muziki yenye mnauza kwa hii nini market. And they still make it. I'm just saying you don't need language za ujinga za kizungu ya ujinga. Mzungu atakuja Mchina atakuja Kenya without speaking a single word of English. Na yeye ndo atakuwa na vitu zenye mnahitaji na they will make their money. So mwache kujifanya ujinga. Sasa kuongea kizungu ukiwa tako tupu inasaidia nani? Ukiongelesha watu kizungu alafu tutakula kizungu. Yes, jua kizungu, but then hata lugha zingine za kawaida funza watu. Mwache kuwa watumwa. Speaking English is not a flex. Tuelewane. Yani my conclusions, kuongea kizungu si flex. The question is, are your things okay or not? Are you eating? Are you paying rent? Are you paying your bills? Are you being responsible for the people you love, including women and children? That's what matters. Si ati ukiwa mwanaume ati unaongea kizungu, the fuck. That doesn't even count. Actually utoto wengine, wanaume achieni wanawake. Unajua mwanamke akiflex na watoto wake, cha ni nyambe kwanza. Sibai nyamba kwa nduve. Unajua mwanamke akiflex na watoto wake wanaongea kizungu. It's understandable juu wanawake, you know, they are emotional. They just being girls. Mwanaume atuflexia watoto wako wanaongea kizungu, wewe umbwa. Funza mtoto wako kushika nyundo, funza mtoto wako kushika msumeno. That's the reality of life. Okay, so at you are raising a boy child and all you can be proud of ni anaongea kizungu. Wewe umbwa nini? Brother, atakula hiyo kizungu. Funza wewe mtoto wako kukua garagaria, mfunze kukua hoka, mfunze kuuza vitu, mfunze everything across the board for them to survive. You teach your children to survive in your absence, not to thrive in your presence. Hiyo nayo nimeikirie sai. I swear hiyo imetoka kwa mkundu. Hiyo imetoka na mnyambo. Mungu moja, hiyo si ushawaisikia mahali? I swear that's mine. Hata sijui kama nitakumbuka vile nimesema. Teach your children to survive in your absence, not to thrive in your presence. Nikuwe mwenga sasa. Wahenga hawaamini. Wahenga hawaamini. Nimekwambia wahenga hawaamini na nimeenda. Hivyo ndivyo nimeifunga. Mkumbuke hiyo. Nimeenda. Siwezi ongea kitu kingine after that, nitaharibu.